Sisi tunaenda kwa mahakama Jumatatu kupewa orders. Sinatokana na ile maoni yenye mlinipatia wakati tulikuwa katika mkutano ya public participation. Sababu nimetumia hiyo njia, nimeona tukiwaambia hawasikii. Hiyo kesi, kopi hizo zote nimepatia waziri Professor Kindiki leo asubuhi. Tumeomba hapo kwamba maneno ya utafiti imeisha. Kama wanataka wakanyake ikolomani, wakisikuja hapa kwa sababu ya utafiti, wakuja hapa kwa sababu wanataka kutoa dhahabu. Kupata mwekezaji ni kitu ya maana, ninaelewa. Lakini mwekezaji akija mahali, akizalisha mali, hiyo mali imsaidie na vile vile isaidie wakaaji. Wawache tabia ya kutoa hongo na ku corrupt some of the weak-kneed leaders in this community, ambayo inachafua mawazo ya watu wetu. Tunataka ile mali yote wametoa kwa hii miaka yote watangaza hadharani. Tunataka tujue ni dhahabu ya kiasi gani ambayo tumeibiwa. Wametoa dhahabu ambayo inalingana na 164 kilometers pure gold. Yote imeenda United Kingdom. They must compensate us. Waombe msamaha kwa wale wengine mapato ambao wamepata majiraha na mali zao zenye zimeharibiwa. Waombe msamaha kwa shule zetu zenye walipomoa na wapeane compensation.